Ngaro! Naona wewe sio mlipaji kabisa wa kodi yangu. Kama ungekuwa na uwezo wa kulipa kodi, ungewezaje kukaa miezi yote minne hii? Na kuongeleza umekaa kimya tu. Unanichukuliaje? Hivi unaona hapo kwa babako eh? Unaona hii nyumba yako eh? Hapa sio kwa babako. Nikwambie kitu kijana. Ninachohitaji mimi ni kodi yangu. Mbona unaweza kuanalipa kwa wakati? Unashabikia hao wanaotafuta hela za kishirikina. Unashabikia washirikina wewe nishakuona. Najuta na ukaa kwenye hii nyumba. Hao sisi wenzako mahasira, watu wa kutafuta hela za halali. Unafikiri tunababaika au kutishwa na hizo hela zao za maji? Au mpaka tuseme wanalalaga wapi? Huh? Unafikiri wanalala kwenye vitanda? Si wingi kukagua kwa watu. Chawi huyo, mtasapoti vitu vya kichawi na mtaenda motoni. Mimi nakwambia. Vumilia mtakulipe. Eh bwana nisikilize. Sitaki maelezo mengi. Mimi naingia ndani. Ikifika saa 6, ninachokihitaji ni pesa yangu. Nje hapo utakuta Solex inaninginia. Yani nimejitoa. Nakwambia kabisa, baba mwenye nyumba, chukua AC hapo kaa nayo au chukua simu yangu kaa nayo. Mimi hela yangu nitakupa utaki. Unataka mbaka mtu sijui akupe moyo, sijui akupe nini. Sawa, tutajenga. Alafu unaona hii nyumba hii. Wamefika mnazi mmoja kule kali ya kwa posta ukazunguka, ona Tazara palivyo kuwa na nyumba nzuri wewe. Huh? Kaa unaturaza kwenye hichi kitu. Unajua kwanza huu babu wote unaniuma huu. Toka mwezi wa kwanza nimeshindwa kusema tu kwa kuwa sina mwenzangu na hela naye angekuwa shakwambia. Basi tunalala tu kwa support msife njaa alafu saizi mnatulia. Maana yake nini? Na leo nimeamua tu nikutapikie maneno. Usijuka niona kama sina adabu. Wewe ndio huna adabu. Huh? Kwenye nyumba nao watoke. Na wewe utoke na hiki kipanya yake hapo. Haya baraka haki ya Mungu. Ha. Toka nianze kuona watu wanalinga. Mimi siwezi na siku maisha akikupiga. Ukarudi nyuma. Mimi ndo muda huo nishapata. Uje eti nikupangishie. mafungu hapa na mwenge. Kwani? Tafuta chakula. Sawa. Alafu unaniambia kuhusu AC. Kwa AC gani ulikuwa nayo wewe? AC hiyo ambayo haifanyi kazi? Huh? Watu wote tunajua kabisa kwamba AC yako ni mbovu. Umeweka kama gereza tu. Ewe. Anakushinda hata yule dada analipa kodi kwa wakati. Wewe mwanaume mzima umekaa tu. Yupi? Dada yupo naye mzungumzia. Huyo kidawa au? Au hakuna lala mapema hujui kinachoendelea saa 4 saa 5 usiku. Jifunze kukaa nje, ukague mazingira. Hivyo babu vinavyoingia humo ndio unafikiri koda analipa nanga. Kwa haya kwa nguvu gani alionayo wewe? Huh? Kazi gani anajua anafanya hiyo? Kimbangumbangu muhanga mchina nje kila siku hapa na kwa mchina na swampa. Juzi yenyewe nimebanga hapa nikataka kumomba chumvi nikaijua hali yake. Nisikufiche. Nataka nitobowe niondoke hapa nimeharibu kila kitu. Si ndio mnachokitaka? Mimi ninachokihitaji hapa ni kodi yangu. Nazingatia muda. Huh? Dada, umemmsikia anachokizungumza ni same nani? Ni huyu Elazi. Sawa anabwata yule. Maki nilikuwa nakusubiri unisemeshe tuanzie hapo kwanza. Hivyo vibabu wewe ulivionea wapi? Au ushamuingiza babako kundani? Kuna haya jitu zima ovyo. Mwanaume usikae kutafuta kazi unakalia nyumbani umbea. Hela una kodi ulipi kwa wakati? Juzi kumbe niliyemuona sio wewe. Basi nilikufananisha. Huh? Au kwa bwana. Nilikufananisha bwana. Watu msifananishwe sasa. Umesikia? Angalia. Unaweza kuwa na 300 niazime nitakurudishia hizo siku mbili kuna kazi naisikilizia. Kwa baba umetumwa sio bure. Yaani hiyo pesa hata ningekuwa nayo nisingekupa. Umeshindwa na mwenye nyumba yako mimi nitakuwezea wapi? Hebu simtie na sasa hivi. Ningeshangaa unipe wewe. Nikara na ngoja kwanza naona karari kiemu ngoja. Sivu. Nini? Maskuelewi. Huh? Eti kinaiga matajiri wakiwa na stress za hela. Hebu acha ujinga basi nini? Huh? Mwenye nyumba kipala. Kafanya nini? Ndaro nafukuzwa. Eh? Nafukuzwa nakwambia. Kwa nini? Alika nipigia siku ya 7. Anafukuza kwa nini? Anadai hela kodi bwana miezi 4 sijamlipa anamchengachenga tu. Sasa kudaiwa kodi na wewe Steve ndo nani ndo swala kupa stress kweli? Ni kitu kidogo. Wewe ndo wa kwanza kudaiwa kodi. Huh?
Wewe ndio mtu wa kwanza nchi nzima, wewe ndio umedaiwa kodi leo. Kwanza matatizo yapo ili kuvumbua ajira. Wewe ujiulize kwa nini kuna jela za polisi sababu ya vibaka wahuni. Wale wahuni wametengeneza jela za mapolisi. Eh? Nini maana wagonjwa, madaktari wapate ajira? Wacha udaiwe kodi watu wavumbue ajira zingine. Mbona rahisisha vitu vigumu ndugu yangu na vifanya kuonekana kama ni vidogo? Sasa sikia. Mbona vitu vidogo hivyo? Shilingi ngapi hapa naangalia namna gani ya kuchangia? Wewe ndara wewe, kipato chako sio kigeni kwangu. Una uwezo wa kulipa hiyo hela wewe. Unayo hiyo hela uitolee wapi wewe? Zalau hizo, zalau. Zalau ndio zitakuponza hizo. Mimi namsaidia, sikia, hata sio lazima kusaidia, na kusaidia hata ushauri. Kwani? Si uhame? Na hamaji wakati ananidai miezi minne. Inabidi nilipe kwanza hii miezi minne iliyopita ndio nijue nafanyaje kama nitaendelea au nahamu. Mpaka umpe lake. Miezi minne. Atafanya kitu kimoja Steve, sawa? Hiyo ni ndogo sana. Nipe dakika 10 waenda nyumbani chill pale hivi. Nakuja sasa hivi. Hiyo swala tunalimaliza. Kikubwa nikifika pale nitakachokifanya nipe ushirikiano. Kweli? Serious, hapo ni masiala, acha ujinga. Uanze kesho ni masiala. Mimi nipo serious leo. Huh? Apo, apo, apo. Sasa. Kwani hujampa taarifa Musika? Vipi? Eh? Chongeze. Karibuni. Asante. Okay, sisi ni watu kutoka ni wewe tu Enterprises Company. Tunajihusisha na utoaji wa mikopo kwa binadamu. Hivyo basi, lengo la kuja hapa inaonyesha kwamba wewe ulichukua kiasi cha pesa kwenye kampuni yetu na mpaka sasa hujarejesha kiasi chochote cha pesa. Tumekupa muda, tukakuongeza muda na muda, lakini hujafanikiwa kuwa mwaminifu wa kurudisha kiasi chetu. Nitaomba nikurudishe nyuma kidogo kabla hatujaendelea na utaratibu ule tuleta hapa nyumbani kwenu. Naomba usikilize maneno haya. Mimi Steven Moses nikiwa na akili timamu naahidi ya kwamba endapo nitashindwa kurudisha kiasi hiki cha pesa kwa kampuni ya ni wewe tu Enterprises Company, hivyo basi nitakuwa tayari mali zangu zote za ndani kutaifishwa na kuwa mali ya kampuni ya ni wewe tu Enterprises Company. Haya maneno ni yako sio yako? Hayo machozi hayatakusaidia my friend. It's too late. Huh? Tulikupa muda lakini hukuwa na muda na muda wetu. Na sasa na sisi hatuna muda na muda wako kwa sababu muda tuliokupa tayari hauna muda. Hivyo basi ningetamani madevu Jose na Moses tuingie ndani kwa ajili ya kutafisha mali zake sasa hivi. Hivi ngoja. Mbona mlipokuja kunikopesha walikuja warembo na si nyinyi vidume? Alafu saizi kwenye kurejesha kweli mnakuja kunichukulia vitu vya mtalipwa. Mtalipwa na aliye juu. Naomba ningeenda kwa hiyo. Naomba niwape kesho jioni. Hapana. Yesu wangu, hapana kanibi. Samani baba. No. Wewe ndio babake mzazi? Ndio, baba mwenye nyumba, baba mwenye nyumba. Ah, ningekuomba kitu, samani lakini. Kwa sababu unamfahamu vizuri huyo mtu na umeishi naye hapa na ni mpangaji wako. Unaweza kaisaidia kampuni mahakamani kwa ajili ya ushahidi. Kwa nini mzee wangu? Ah, nyie endelee mtu na majukumu yenu ya kazi. Tusaidie kwa hilo mzee wangu. Ah, nyie fanye mtu majukumu yenu. Kwa sababu tunampanga kuondoka naye hivi leo. Ha? Tunaondoka naye kwa ajili ya kwenda kufungua mashtaka zaidi. Tulihitaji watu ambao wanamfahamu zaidi kwa ajili ya kusaidia kwa ushahidi. Ambao wanajua familia yake. Mimi namjua basi. Mbona aga tu anaingia na kutoka? Okay, it's okay. It's okay. Ah, mbona naona tushamaliza. Mtu umeotoa ndani huko? Yeah, ndo ndani. Yaani mtu alikuwa na
Wewe, umtu kwa hali ya wewe? Ha? Kumbe sio mchafu wa roho tu, mpaka mwili. Aisee. Hivi ndo livyoandika kwenye mambo ya mikopo? Kwa hiyo tunakupa pesa hii, unaweka li... Tia vatu kwenye gari kama ushahidi. Kamata na itia kwenye gari. Anakimbia? We, naomba mumkamate wewe tunaondoka naye wewe. Mali tulizokuta huko ndani hazitoshi kabisa pesa tulompatia sisi. Mzee wangu tunashukuru. Tunashukuru. Washa gari tuondoke. Kama kuna faka kimbia. Tuondoke. Umeanza kunitolesha kwenye mdomo wa mamba na shimo, eh. Vivi. Wa majita vipi? Nganje. Awe umkote kama ja akili na ndaru unanizidi akili mimi naamini. Haki ya Mungu unanizidi akili. Dereva vipi? Hujatukopia idea yetu ya kumkimbia mwenye nyumba. Sana. Yaani unajua kuna baadhi ya vitu ambavyo ni simple tu. Mimi ulivyoniambia nikasanga una stress ya nini? Mimi hapa nimeshamwambia mkoa huu mpaka nimeze nyumba zote nitakaa. Zote kasoro vituo vya polisi. Sasa tunavipeleka. Inabisa sababu tumalizane na dereva kabisa. Ameni dereva, yani era dereva. Yaani era dereva ya kufanya yani ni kwani? Yaani si unafikiri kuja hapa hivi vyote si vimekodiwa? Hasan, yani kwamba tumpe tumzumu vipi? Hebu acha ujinga. Tumzumu kati mimi nimemkodi. Nishampa hela huyo. Umempa? Nani alikwambia sasa? Wewe sivyo, acha ujinga basi. Nini? Pisha gari usio kafa na kudai kwanza. Kaa hapa. Wewe sasa hivi una utoe hela. Wewe sasa hivi una hela yangu, acha ujinga Steve. Ha? Acha ujinga. Alikwambia utoe hela nani? Ndaro. Mimi nimemwagiza mimi, nimesikia nimemwagiza huyo. Nimemwagiza huyo. Wewe mimi nina akili kuliko wewe. Nisikize vizuri Steve. Nini? Steve. Mimi unavyoona hapa mpaka na maisha umchongo wote nimetoa hela. Nimekodi hii gari, nimempa hela dereva. Hawa watu naona msio wapumbavu hao. Si una ile kizungu hicho chao kidogo hiko. Ningeshangaa wewe usinigeuke. Na dereva, rudisha gari kinyuma nyuma turudi kule kule. Ushakula hasara wewe. Umesikia rudisha? Achia shati ndani. Nisikize mimi vizuri. Nini? Mimi Steve laptop naitoa wapi zaidi ya kodi? Dereva usikii wewe. Nisikize Steve. Usikii? Steve. Dereva, nisikize, mimi ni mjinga. Mimi ni mjinga kuliko unavyofikiria wewe. Kwa hiyo nikusema mimi nina roho mbaya Steve. Usione nimevaa hivyo kanichukulia kama mtu smart sana. Mimi na nchizi kuliko wewe Steve. Mimi nishawahi kunywa drip ya mgonjwa ili afe. Yaani imagine tu nisababishie tatizo, wakosa drip ya kumwekea afe. Steve mimi nina roho mbaya. Steve mimi nina roho mbaya. Mimi ni zezeta. Nimefanya matukio mengi ya kijinga na ziki mengine unajua, lakini hujui kama nimeyafanya. Unaona mimi ni mtu wa kawaida. Mimi ndo nimetia harufu kwenye ushuzi kama ulikuwa hujui. Mnapita tu mnasikia harufu hamjui chanzo ni nini. Oya, umetunga sasa. Nishie kwenda makaburini nikafikia kaburi ili maiti sizikwe kwa sababu tu yana roho mbaya. Wewe dereva unaona hatuelewani wewe. Mimi siwezi kuongea na unaongea. Dereva. Wewe, Steve. Nini? Siwezi kuongea na unaongea. Steve, unatoa langu toi. Unatoa langu toi Steve. Ipi? Bro nishikie hivi. Ha! Umeona tunagombana mmekaa hapa hapa. Nini? Nisikie. Hey, hey. Unatoa langu toi Steve. Nini? Steve. Steve number 1. Yes, wangu. Nipigwa na wewe huko.